Mimi ni Councillor Tom Ochieng Okongo. Wakati wa zamani tukiwa vijana, wazee wetu walikalia kwa eneo hili letu, wakasema tuna shule na lazima tuanze shule. In 1974 they made a declaration in writing. They committed that place, this place, to have a polytechnic. I college ni baraka kubwa sana ya kilimo. Manake kilimo ndio kwenye mgongo. Na ndio kasi ambaye itainua maisha wana Kenya yoyote ya kawaida ya chini na kawaida. Tuko tayari kutumia hizi machines, vijana kuja kusoma hapa. Tayari tumeregister 248, which is the highest round in all the projects which have been done. That shows you how eager and how interested watu yetu wako na wako tayari. Ni jukumu letu sasa kulitumia ili tusalisha chakula mingi ya kulisha, sio hapa peke yake, kini Kenya kwa jumla.